Thank you, ladies and gentlemen, brothers and sisters, for watching us this particular time. All right, asante sana, dada, nduku, vipi, wapenzi, watazamaji. And today we on a Sunday afternoon as usual where we come. Na leo ni Jumapili iliyo salama na iliyofiki sana kumbuka nyakati ni saa mchana mchana. And today we want to bring you the word of God from the Bible. Kumbuka leo neno la Mungu na kuingilia kwako moja kwa moja kutoka kwa Biblia. And today we meet a man who was blind. Jamaa aliyestari kwenye sinema letu la leo kumbuka ni jamaa ambaye alikuwa aoni. And his name was Bartolomeo. Kumbuka Bartimaeus. Idrafu kidogo ya upungufu wa mawazo. Jamaa aliyestari kwa sinema ya leo anaitwa Bartimaeus. And Bartimaeus could not see. Kumbuka Bartimaeus ni jamaa aliyekuangalia sinema kama a blind man. And Jesus came along. Na Yesu alipo kuingilia, Yesu Kristo alipo kuingilia. And when he saw Bartimaeus. Na alipo kutazama Bartimaeus kwa macho. And he decided to make Bartimaeus see again. Alifanya Bartimaeus aone tena. So he made mud out of his slippery, what is this called? Yes. Idrafu kidogo katika upungufu wa mawazo. Jamaa Bartimaeus ambaye ni stari katika sinema la leo, Yesu alichukua mud made from the saliva. All right. And did this. Asante sana. And Bartimaeus could see again. Check maneno sasa. And when he could see, all right, and decided that he will praise the Lord. Na alisema ata mshukuru Mungu milele na leo. Na leo, this is to tell you.